Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Ikiwa Irani wanaweza kupuuzia hii hali, lakini kwa kufahamu nguvu ya Irani na uelewa wa Irani, nimekuwa sina shaka sana kuhusu Irani kugundua mbinu kama hizi ambazo zimekwisha kuwatokea nyuma. Unasema unang'atwa na nyoka, ukiguswa na jani unaruka. Japokuwa mara kadhaa Irani wamekuwa wakifanya makosa ya kujirudia. Nadhani nilishawahi kuyafafanua huko nyuma. Nilizungumza kuhusu 12 Days War, mashambulizi ya kustukiza ambayo yaliondoka na mkuu wa majeshi wakati walikuwa salami na baadhi ya makamanda wa IRGC, lakini wakasema watajipanga, hasa hakuna kitu kinaweza kutokea kama hicho. Lakini mashambulizi ya pili ya siku ya vita ya kwanza tena yaliondoka na kiongozi mkuu Imam Khamenei. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa yenye kujirudia. Sometime wanafanya vile kwa sababu ndio ilivyo. Nilizungumza kuhusu hali ya Syria ilivyokuwa, na ukikopi na kuipesti kwa Irani kwa sasa. Ni kama vile sauti zinafika sehemu na zinasikika. Siwezi kusema kuwa wamefuata ushauri wangu, no, hawanisikilizi mimi, lakini wanayaona mambo katika uhalisia wao. Bila shaka mpaka mimi naweza nikaona kuwa wao wanakuwa tayari wameona kabla. Maybe wanakuwa wamesha take action kabla, au wamekuwa wanaliangalia swala katika muktadha ambao wanauhisi wao ndio bora zaidi. Vyombo vya habari vinaandika kuwa Kuwait Bahrain defenses respond to second attack in days amid fragile US-Iran truce. Niliyatarajia na nimeyatarajia na ninayatarajia kuwa hivyo. Hapakuwa na chaguo jingine lolote kwa Irani kwenye mvutano huu unaendelea zaidi ya kuongeza spidi. Maadui wanacheza na wewe kwa akili, wanakugusa, halafu kisha wanakuja wanakuvunja mguu. Wakisha kuvunja mguu, wewe unajibu, unawavunja mkono, wanaondoka, unatibu mguu, wao wanatibu kidole au mkono. Mara ya pili watakuja wakuvunje mguu wa pili, wewe utajibu, lakini hutojibu kwa ukali kwa sababu hutokuwa na nguvu zaidi ya kufanya vile. Sasa njia bora ni pale wanapotaka kukuvunja mguu na hakikisha wamevunja kidole, lakini wewe vunja mikono yao ili wasiweze kurusha tena. Ndio njia pekee ambayo unaweza kusema unaweza kusevu hili. Sasa nilitarajia kuwa Irani wataenda mbele zaidi na kuliona hili swala, na ndio ilivyokuwa. Unajua, tulikuwa kwenye kile ambacho unarusha jiwe na mimi nakuja narusha jiwe, narudi nyumbani kwangu natulia, halafu tunatulizana tena mpaka mwingine arushe tena jiwe ndio ufanye jiwe. Lakini taarifa hii niliyokusomea kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Kuwait na Bahrain iko wazi muda wote ikijaribu kupangua na kupambana na makombora ya Irani ambayo yanakuja mfululizo. Hapakuwa na chaguo jingine zaidi ya kufanya hivi. Pale walisema kuwa tutajibu hash zaidi, walipaswa kujibu vile vile kuwa anakupiga 5 unapiga 10. Ndio njia pekee ya kujilinda, ndio njia pekee ya kuwa salama, ndio njia pekee ambayo Irani anaweza kunusurika na anaweza kunusurika na hesabu za sasa ambazo wanampigia, kumdhoofisha kidogo kidogo, kumdhoofisha taratibu taratibu. Wakati tunakuppiga unakimbilia ndani, mtu anakimbilia ndani anajifungia. Bana wewe ulinipiga kibao na mimi nimekupiga, yameisha. No, mtacheza hivyo mwenzako atakuumiza kwa sababu yeye ana dhamira, ana nia. Alafu wewe umebaki kukaa tu kujibu kwenye ile style. No, akipiga kibao unatakiwa uanzishe ugomvi. Anzisha ugomvi mpaka aseme kuwa nisijaribu tena kumpiga kibao kwa sababu huyu atanianzishia ugomvi. Ndivyo Irani alipaswa kuanzia mwanzo. Wakati Marekani walianza kuvunja makubaliano na kufanya mashambulizi wiki jana, Irani alitakiwa start war ili wao warudi kusema bana kuna ceasefire, and then wakikaa kwenye ceasefire walinde ceasefire. Sio wanakimbilia kwenye ceasefire hali ya kuwa ukishatulia tu wanarusha mawe. Hauwezi, watakuchezea akili sana kwenye hiyo nadharia. Sasa kitendo hiki cha Irani kuendeleza mashambulizi ndio njia pekee ambayo ilikuwa inaweza kutenganisha kati ya mstari na mstari. Unapotaka kutenganisha mstari na mstari ni lazima uchukue hatua.
hakuna hatua zozote ambazo Irani alipaswa kuzichukua zaidi ya hizi hatua. Ikiwezekana aongeze zaidi hatua, anapaswa achukue hatua zaidi. Lakini kama ataendelea kukumbatia hii kitu kinaitwa ceasefire feki, mbele itakuja kumuumiza. Licha ya kuwa naye anajipanga na wao wanajipanga, anatengeneza silaha, anafanya nini, lakini ndani ya hiki kitu kinaitwa ceasefire tayari ameishajiridhisha wazi kabisa kuwa wenzake hawapo kwenye ceasefire ya ukweli ya kutaka suluhu, lakini ceasefire yao ipo ni ya kutafuta timing, wapi atapojisahau wampige kabali ya kutosha ili wamalizane naye. Nadhani ndio wako kwenye hiyo staili. Sasa amegundua, baada ya kugundua anatakiwa achukue action. Action ni easy kuwa amechagua kuwa nitapiga Bahrain, nitapiga Kuwait. Anachosema kwenye Bahrain na Kuwait kuna baadhi ya kambi ambazo bado zinafanya kazi ukilinganisha na kambi zingine ambazo alikuwa amezitandika. Kutokana na taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari vingi, kambi nyingi za Marekani zilikuwa zimeathirika, lakini anasema kuwa hizi kambi za Kuwait ni kambi ambazo bado zina uhai, baadhi zinafanya kazi. Kwa hiyo anajaribu kuzilemaza zaidi. Sasa asipige kidogo. Unajua hatujazoea Iran. Mfano taarifa leo na Marekani anasema kuwa wamezuia ballistic missile, makombora 7 yalirushwa na ndege za drone. Hatujazoea Irani kurusha hivyo. Irani kawaida hutoa mfululizo, kwa sababu tunakumbuka Promise 1 2. Promise 1 alirusha ballistic missile 110. Ballistic 110 zilirushwa ndani ya Israeli. Hakuna njia ya kuzuia, mifumo yote ilichoka, ikashindwa unazuia kipi, ndio maana uharibifu ukawa mkubwa. Kwa hiyo kuna wakati unaamua tu kwenye kambi kama hiyo ya Marekani unaweka ballistic hata 50 zinakwenda pamoja. Wacha mifumo ifanye kazi. Wacha mifumo ifanye kazi ili kizidiwa anasema haikiti, kwa sababu leo kwa taarifa ya vyombo vya habari kuwa anga imefungwa ya Kuwait, lakini kwa sababu ya Kuwait ni kijinchi kidogo, miungurumo na sauti za silaha zinasikika kwenye eneo kubwa la nchi. Yani kuwa karibu nchi yote inasikika yale mashambulizi, yani vishindo vya yale mashambulizi inasikika. Kwa hiyo utaratibu ni Irani alipaswa auchukue awali. Alipaswa auchukue kuanzia mwanzo kuwa hawa watu wanakuchezea katika staili hii, cheza kwenye staili hii. Sasa nilizungumza mchana kuhusu Lebanon, nikazungumza kwa kirefu kuhusu yale yanayoendelea Israeli leo. Mashambulizi ya anga ya Israeli yamewaua maafisa 3 wa jeshi la Lebanon. Kabla ya saa 24 kwa rais wa Lebanon Joseph Aoun kuwalani IRGC na Irani kuwa wanavuruga nchi yake, pamoja na waziri mkuu na Wafi Salami kuwashutumu Irani, lakini kinachotokea kuwa Israeli imefanya shambulizi la anga likiwaua maafisa 2 wa Lebanoni pamoja na mwanajeshi mmoja. Kwa hiyo maafisa 3 wa jeshi la Lebanon. Sasa ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu ina cha kusema. Sasa ili kusuta hiki kitu unarudi kwenye kauli iliyotolewa na waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi kuwa wanatakiwa wafesi adui halisi, waachane na adui wa kuigiza. Yani wamfesi adui halisi wanayekabiliana naye, yani adui yao halisi wamfesi, kuliko kulazimisha Irani awe adui yake. Ukitazama Irani ilikuwa kabla ya taarifa ya rais On, tayari Irani IRGC walikuwa wamesema, kuna taarifa ilikuwa imeandikwa na IRGC jana, ilikuwa inasema kuwa no peace without Zionist regime withdraw from Lebanon. IRGC walitoa taarifa rasmi wakasema kuwa hakutokuwa na amani mpaka utawala wa kizayuni utapojiondoa kamili kwenye ardhi ya Lebanon. Hii ndio IRGC inasema. Ofisi ya rais inakuja na kauli kuwashutumu IRGC, Lebanoni haiwahusu, sio yenu, tuacheni sisi, kwa sababu ya Israeli. Wakati haijafika saa 12 toka kauli hiyo au saa 24 kabla ya kauli hiyo, Israeli inawaua maafisa 3 wa Lebanon. Ofisi ya On iko kimya, ofisi ya Nawafi Salami iko kimya. Hizbullah wanalaani shambulizi hilo. Hizbullah imelani shambulizi baya dhidi ya gari la jeshi la Lebanoni
ikilaumu Israeli na kuishutumu serikali ya Lebanoni kwa kudhoofisha uhuru wa Lebanoni. Hizbullah imetoa taarifa ikilani shambulio la Israeli dhidi ya gari la jeshi la Lebanon katika wilaya ya Khardali na Batia, ambayo liliwaua maafisa wawili pamoja na mwanajeshi mmoja. Katika taarifa hiyo, Hizbullah ilidai kwamba shambulio hilo ni uhalifu wa makusudi, huku pia ikiunganisha shambulio hilo na vitendo vya serikali ya Lebanoni. Shambulio la kihalifu na la uoga linafanywa na adui wa Kizayuni dhidi ya gari la kijeshi la jeshi letu la taifa, ambalo limesababisha kuuawa kwa maafisa wawili na mwanajeshi mmoja. Ni uhalifu mbaya uliopangwa, chama cha Lebanon kilisema katika taarifa hiyo. Shambulio hilo linaongeza uhalifu ambao Israeli inawafanyia watu wetu wa Lebanoni, hasa kusini na magharibi mwa Bekaa. Taarifa hiyo ilisomeka ikisisitiza kwamba uchokozi huo ulikuwa ni matokeo ya moja kwa moja ya msimamo wa serikali ya Lebanoni kuelekea Israeli pamoja na Marekani. Athari ya asili ya serikali kutojali uhuru wa nchi, Hizbullah ilisema shambulio hilo ni athari ya asili ya kutojali uhuru wa nchi na damu ya watu wake, pamoja na makubaliano yake yasiyo na maana ambayo ya hivi karibuni ni kujisalimisha kwake kikamilifu kwa hali ya adui huko Washington. Yani Hizbullah wanaishutumu serikali ya Lebanoni kuwa yenyewe imesababisha hii kwa sababu inakwenda kuzungumza na adui hali ya kuwa iko upande wa adui, na yenyewe imejisalimisha kwa adui. Matokeo yake adui haoni uwajibikaji na anafanya mashambulizi ya kusudi ili kutaka kuchonganisha. Sawa. Hii imemtia moyo adui kukiuka damu ya watu wetu na jeshi letu, kulingana na kundi la upinzani. Katika muktadha huu, ilitoa rambirambi zake kwa familia za wanajeshi waliouawa na kwa mwanajeshi. Tunatoa rambirambi zetu za dhati na huruma kwa familia za mashahidi wa jeshi pamoja na uongozi, maafisa na wanajeshi. Hizbullah ilisema, tunalaani uchokozi huu wa dhambi na tunathibitisha msimamo wetu wa pamoja na jeshi letu la taifa. Maafisa wa Lebanoni wanalaani kulenga kwa Israeli kwa jeshi la Lebanoni. Wakati huo huo, spika wa bunge la Lebanoni Nabi Berri alizungumza kwa simu na kamanda wa vikosi vya jeshi la Lebanoni Rodolfi Haikal, ambapo alitoa rambirambi kwa amri, maafisa wa wanajeshi wa LAF pamoja na familia za kila mmoja na maafisa waliouawa kishahidi. Katika simu hiyo Berri alidai kwamba uchokozi huo haukuwa kosa. Anasema uchokozi huo haukuwa kosa tu au mkanganyiko kama Israeli ilivyojaribu kuupitisha kama hapo awali. Zaidi ya hayo, mbunge wa bunge la Lebanoni na mkuu wa harakati huru za uzalendo Gibran Basil pia alilani shambulio hilo akisema, jeshi linapolengwa, Lebanoni nzima inalengwa. Kuuawa kishahidi kwa maafisa wa jeshi katika shambulio la anga la Israeli ni uchokozi wa moja kwa moja dhidi ya serikali ya Lebanoni, mashirika, watu na jeshi lake. Basil alitoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuacha kujisalimisha kwa laana za vitendo vya Israeli, huku Israeli ikiendelea kukiuka mikataba na maazimio yote. Wanajeshi watatu wa jeshi la Lebanoni wameuawa mapema leo baada ya shambulio la Israeli kulenga gari la kijeshi kwenye barabara ya Khardal na Bati kusini mwa Lebanoni, kulingana na taarifa iliyotolewa na jeshi la Lebanoni. Mwandishi wa habari wa Al-Maidani kusini mwa Lebanoni aliripoti kwamba miongoni mwa wanajeshi watatu waliouawa katika shambulio hilo ni pamoja na jenerali wa brigedia na nahodha, na kuifanya kuwa moja ya mashambulizi mabaya zaidi ya Israel dhidi ya jeshi la Lebanoni katika miezi ya hivi karibuni. Shambulio hilo lilitokea huku kukiwa na mashambulizi ya Israel yanayoendelea kote kusini mwa Lebanoni. Shambulio la hivi karibuni linaloongeza mfululizo wa mashambulizi ya anga ya Israel ambayo yamelenga wanachama wa jeshi la Lebanon, wafanyakazi wa afya, wahudumu wa afya, waandishi wa habari, wakati wa uvamizi unaoendelea dhidi ya Lebanon. Israel mwaka juzi kule Gaza walifanya shambulizi ambalo liliwalenga walikuwa ni wahudumu wa shirika moja la misaada, lilikuwa linafahamika kama World Kitchen. Lilikuwa ni World Kitchen, ikiwaua wafanyakazi karibu 6 au 7. Waliuawa kwenye mashambulizi matatu tofauti katika gari 3 tofauti. Halafu wakatoa excuse ya kipuuzi kabisa na dunia ikabaki kuchekelea katika nadharia ya Israeli. World Kitchen walikuwa na wasambazaji wa chakula kule Gaza.
Kwa hiyo walikuwa wakisaidia watu, walikuwa wakiwapikia, wakitoa, yani taasisi tu huru ambazo zilikuwa zimejitolea, ambazo zinafanya kazi kule, zilikuwa zimekusanya wahudumu kutoka nchi mbalimbali za kimataifa, zilikuwa kule. Gari zao juu kabisa ya roof kule zote zina lebo kubwa zimeandikwa World Kitchen, juu kabisa zimeandikwa. Maana yake kuwa hata kama kutakuwa na shambulizi ambalo linataka kufanyika, basi ile gari utaiona kwa juu kuwa na utafahamu hii gari inahusika nini. Ni kama vile ambulance, kwa juu imeandikwa ili kuepusha makosa yoyote ya kisingizio chochote cha kusema kuwa hii gari tulilenga kwa sababu gani. Lakini Israeli ilifanya mashambulizi matatu ikilenga gari 3 za World Kitchen, ambazo gari moja mpaka gari nyingine bado ilikuwa ni distance. Kutoka gari moja kwenda gari nyingine, si kuwa zile gari zilikuwa sehemu moja. Ni gari moja inakuwa hapa, ya pili iko mita 100, nyingine iko mita kadhaa kule, lakini ilizishambulia zile gari zote. Na katika excuse ndogo tu kuwa tulikuwa tuna mashaka, hatukuzifahamu zile gari ni za. Jeshi la Israeli liliwaua maafisa 15 wa Kipalestina wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wakihudumu kwenye shirika la Msalaba Mwekundu. Kikosi cha Golan, ambacho kikosi cha 15 Golani kiliwaua maafisa hao kwa kuwamwagia risasi. Baada ya yale maafisa kupokea taarifa kule Gaza kuwa kulikuwa kuna shambulizi limetokea sehemu, kwa hiyo wao wakawasha gari kwenda kuangalia majeruhi na kuokoa watu walionusurika. Wakati wapo njiani wakakutana na jeshi la Israeli likawasimamisha, wakawamwagia risasi wote na kuwaua 15. Na katika kutimiza uhalifu wao wakachukua tingatinga zao, wakafukua chini ya ardhi, wakawafukia wote, wakawazika kwa pamoja. Halafu wakachukua zile gari zao, wakazikanyaga na yale madoza yao, wakaenda kuzitupa huko. Kwa hiyo baada wale maafisa kuanza kutafutwa wako wapi, ilibidi kuanza operation ya kuwatafuta walipo. Kukuta gari zao zimesambaratika. Taarifa ya Israeli ikaja ikasema kuwa walikutana na vikosi vya Israeli na wakawashambulia kuwa, yani wale maafisa walikuwa ni Hamas. Kwa hiyo waliwafyatulia risasi kikosi cha Golani. Kwa hiyo kikosi cha Golani kikapambana nao kuwashambulia na wao. Wakati wa miili ilivyofukuliwa, mmoja ya madaktari aliyekuwa katika msafara huo alikuwa amerekodi tukio zima katika video, na akawa amerekodi kwenye simu yake tukio zima lilivyokuwa, kuanzia wanaulizana maswali, kuanzia wanavyofanya, kwa sababu alirekodi kwa siri ile video bila maafisa kuona, kwa sababu walikuwa na gari nyingi, walikuwa gari kama 3. Sasa alirekodi lile tukio. Kwa hiyo wakati wanawazika, walimzika pamoja. Baada kufukuliwa, simu yake ikakutwa na ushahidi kamili wa uhalifu uliofanywa na Israeli pale. Hapakuwa na majibizano ya silaha, kulikuwa kuna kuulizwa tu unakwenda wapi, na wao wakawafyatulia risasi, wakawaua watu wote. Hiyo ndio Israeli ambayo wengine wanaita taifa teule. Sijui Mungu gani aliyekosa haki anaweza kuteua taifa la hivi kuwa taifa teule. Hatuwezi kuwa na Mungu wa namna hii ambaye sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu yake ni haki, halafu ateue eti taifa la hivi linaloweza kumwagia risasi mtoto wa miaka 6, risasi 350 zimemiminwa kwenye gari ya Hind Rajab mwenye umri wa miaka 6. Taifa hili eti liwe taifa teule la Mungu. Hakuna Mungu anaweza kateua taifa la hivi. Taifa lililojaa uhalifu na umwagaji mkubwa wa damu. Halafu hili taifa linaweza likateuliwa vipi? Jamani, niwashukuru sana na niwatakie weekend njema inshallah. Kesho ni Jumapili. Nadhani kuna watu hawasikilizi sijui uchambuzi. Kesho wataniuliza mbona sijapokea uchambuzi? Jamani, Jumapili tunapumzika. And then Jumapili kama unapenda kuchati na siasa usinilaumu, kwa sababu Jumapili huwa sijibu. Ninapumzika na haya masuala ya siasa. Kama una maswali, una nini, niwekee, utaniuliza kuanzia Jumatatu, alafu tutajadili huko Jumatatu. Lakini ukiniuliza Jumapili, kwa sababu huwa nataka ni refresh tu kichwa changu, ni siku ya familia, nikae tu nizungumze na wengine, nibadilishe akili yangu. Ukinirudisha tena hapa ambapo kila siku nipo, na kwa hata sikuelewi. Nipumzishe siku moja tu. Jamani, inshallah weekend njema. Asanteni na
Rahby Digital, haki na ukweli.